Mimi naitwa Mheshimiwa Fredrick Wafula Wambanda, na hii asubuhi nimeleta makaratasi zangu na furaha IEBC imenikilia kuania kiti ya ubunge ya Kandui constituency, Bungoma County. Na mimi nina shukurani kwa kaaji wote wa Kandui constituency kwa kunipa tena nyafasi. Sasa mimi nasema kifumbi inaanza. Wananchi wa Kandui wameumia, na mimi niko tayari kupambana na mwenzangu ambaye ameshikilia hii kiti kwa miaka 25, Bwana Atanas Wafula Wamunyinyi. Mimi nasema nampea asanti kwa miaka 20 amekuwa Kandui, lakini wakati imefika sasa wakaaji wa Kandui kuchakua viongozi wapya. Na mimi nimejitolea muhanga, nataka kupambana na yeye nimtoe kwa kiti ili wananchi wa Kandui wanipe nyafasi, pia mimi niutumie hao niwaletee maendeleo ambayo mwenzangu kwa miaka 25 amekosa kuletea watu wetu. Lakini ile kidoka amefanya kwa miaka 25, nasema kwa sababu ya Ukristo, kwa sababu ya heshima, nasema tunampikia asanti. Yale mengine achafanya, mimi nataka kushikilia hapo na niletee wananchi wa Kandui maendeleo. Mimi nataka kuchukua nafsi hii nimefanya clearance ya leo. Na mimi nataka kusema at least process haijakuwa kama miaka hizo zingine. Imekuwa process mzuri, imekuwa process ya haki, na mimi naona tuchasumbuliwa vile tulikuwa tunasumbuliwa wakati hiyo ingine. Nashukuru hao wameimprove service, na mimi na YC waimprove site ya hapo. Na sana sana wakati wa kura, mimi nataka kura sipikwe kwa njia ya amani. Nataka kura ya haki na ukweli. Na si wananchi wa Kandui sai wachakue kiongozi, wasiangalie maneno ya vyama sana. Mambo ya vyama haitileti maendeleo. Mimi najua watu binafsi ambao wanachakuliwa ndio uleta maendeleo kwa wananchi. Mimi nataka wanipe fursa hii ni watumikie ili niwaletee maendeleo ambao mwenzangu achaleta.